Sasa ati huyo ndio mtu anaitwa huyo governor. Aliona sasa mimi nilimwambia ukweli huko. Akajua ya kwamba nikikuja huko kwa sababu watu wamenipenda, akakamega imenipenda. Akasema that ameweka pale vijana kwa gate atipite Salasya asiingie. Kwa hiyo matanga huyo mheshimiwa ambaye alituacha. So wakati aliingia akaweka search. Na vijana natumia vijana vibaya. Sasa watu wakapiga gari wakafanya vile wamefanya wakapasua. Mimi nataka niambie wewe Barasa na watu ya na huyu wewe Barasa. Hata ile handshake yenye wamesema ati Raila alisema ati mimi nikae na Barasa. Hakuna kitu kama hiyo. Ya ajue. Wezi fanya venye unafanya. Inaonyesha uja mature politically. You have shown that you have not matured politically. We only helped you. I mean, you campaignia wewe. Kama singa ukua mimi, Peter Salasya, you could not be the governor today. Because I know what I did. Sasa wewe, kwanzia leo, ujue mimi Peter Salasya naenda kusimama governor. 2027. Naenda kusimama governor, upende, usipende, naenda kupeleka nyumbani asubuhi. Tuone hii ujinga yenye unafanya hiyo. Kazi yako ni kukula pesa akaunti, kula pesa akaunti. Lakini na msimamo ni ule ule, mumiasi naye utakanyaka huko. Hiyo naye nimesema. Hakuna handshake yoyote. Na mtu akinforce mambo ya handshake, na ati kwa sababu ya handshake, na natoka Azimio. Kwani iko nini? Ati handshake. Na hii madharau ananifanyia hii. Anafikiria mimi ni mtoto wake. Najua pia mimi nalindwa. Venye pia yako tu na askari wake. Na venye nalindwa tu, venye nalindwa pia mimi nalindwa. Asihatarishe maisha ya hawa watoto ambao na vijana wadogo hawa. Kwa sababu najua kila ambayo kingefanyika kama vijana wangenifinyia mimi. Sasa kama tuseme ningekuwa armed na nilikuwa by that time nilikuwa sahi, I'm a very peaceful person. Kama ningeamua mimi mwenyewe, vijana nimetuma wafanye hii na niwamalize,